Tarehe 17 ya mwezi Juni kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na hali ya jangwa na ukame. Siku hii imewekwa kwa dhamira ya kuwakumbusha wanadamu kwamba ardhi iliyopo sasa huenda kesho ikawa kivuli cha majuto ikiwa haikutunzwa ipasavyo. Mimi na wewe hapa Simulizi na Sauti tutasafiri kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hadi kwenye kurasa za vitabu vya mashujaa mbalimbali tukinukuu hekima na maarifa yao. Usuhuba wetu uendelee kwa jina la Simulizi na Sauti. Mimi ni Franki Kashonde, karibu tuwe pamoja. Umoja wa Mataifa kwa macho ya matumaini na mikono ya mshikamano ulianzisha siku ya kimataifa ya kupambana na jangwa na ukame mnamo mwaka 1995. Lengo lilikuwa moja: kulinda ardhi, kurejesha uhai wake, kupambana na ukame unaokausha si tu mashamba bali pia matumaini ya jamii nyingi duniani kote. Tarehe 17 ya mwezi Juni kila mwaka dunia husimama kwa heshima, sio kwa vilio bali kwa wito wa kutenda. Wito wa kuokoa ardhi, kurejesha uoto na kulinda kesho ya binadamu. Kitaifa, maadhimisho haya yanafanyika mkoani Shinyanga na mgeni rasmi ni Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Hamis Hamza Hamis. Kauli mbiu ya mwaka huu, Ongoa Ardhi, Fungua Fursa. Kauli hii inatafsiri kabisa kiu ya matumaini hasa kwa vizazi vijavyo, inayosisitiza kuiokoa ardhi kama nguzo ya fursa za uchumi kwa kizazi cha sasa na baadaye. Tanzania nayo imo ndani ya wito huu. Maeneo ya kati kama vile Dodoma, Singida na Tabora, maeneo ya kaskazini kama Longido, Kiteto na Simanjiro hupokea mvua chache mno bado. Matumaini hayajafa. Katika jua kali la ukame bado yapo mavuno ya maarifa. Harakati za kurejesha ardhi zimeibuka kama chemchem katikati ya kiu. Kupitia mkutano wa 16 wa Umoja wa Mataifa wa mkataba wa kulinda na kuenea kwa jangwa COP16 uliofanyika Riyadh nchini Saudi Arabia mwaka 2024, ambapo Tanzania iliwakilishwa na Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, ambapo aliwahakikishia wajumbe wa mkutano huo kwamba Tanzania inatambua jukumu kubwa la mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na kuenea kwa jangwa, yani UNCCD, katika kushughulikia uharibifu wa ardhi, kuenea kwa jangwa na kustahimili ukame duniani kote. Katika ulimwengu wa vitabu tunakutana na hekima ya wale waliotangulia. Kitabu kiitwacho A Guide for Desert and Dryland Restoration cha David A. Brenbright kinasema ardhi kame inaweza kurekebishwa kwa mafanikio ikiwa jamii itaelewa na kushiriki kikamilifu. Ewe mwanamtiifu wa Simulizi na Sauti, ukiwa kama mwanajamii, je, unajishughulisha vipi linapokuja swala la kuitunza ardhi na kukwepa ukame? Kauli inayotoka kwenye kitabu hicho ni kauli ya kisayansi, lakini pia ni mashairi ya matumaini. Mashairi yanayosema ardhi sio laana, ardhi ni fursa, ardhi ni nafasi ya kujenga ajira, kuboresha chakula, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania inaweza kukwepa kuwa jangwa, ndiyo, ikiwa tutachukua hatua hivi sasa. Muhimu kupanda miti, kuhifadhi misitu, kuelimisha jamii juu ya kilimo rafiki kwa mazingira, kuwekeza katika mifumo ya kuhifadhi maji na udongo. Ardhi haiongezeki, lakini uharibifu wake unaweza kupunguzwa. Ni wakati wa serikali ya Jamhuri ya Muungano sasa, asasi za kiraia kushikamana. Ni wakati wa vijana kushiriki. Ni wakati wa redio pamoja na runinga, maandiko, sanaa na mashairi kulia na kutangaza habari ya kuirejesha ardhi, kwa sababu ardhi sio tu ardhi. Ardhi ni chakula, ardhi ni kazi, ardhi ni utambulisho, ardhi ni taifa. Hivyo leo tarehe 17 ya mwezi Juni mwaka 2025, tusiseme tu tufanye, bali tusikilize kilio cha ardhi, tujibu kwa vitendo. Na si hayo tu, tushiriki kwa moyo mmoja, tusimame tukiimba ongoa ardhi, fungua fursa. Siku hii haipo tu kuzungumzia ardhi kavu, bali ni wito kwa nchi za Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za kulinda mazingira dhidi ya uharibifu wa mazingira na kutoweka kwa ardhi yenye rutuba. Mimi ni Franki Kashonde.
usuhuba wetu uendelee. Kwa jina la Simulizi na Sauti.